Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Na tuianze ibada hii ya mchana wa leo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Takatifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa upendo wako. Asante kwa fadhili zako nyingi ambazo Mungu umeachilia kwetu tena mchana wa leo. Asante kwa amani ambayo Mungu imetawala maisha yetu. Ni wakati huu tena Mungu umetupa nafasi ya kusogelea kwenye madhabahu yako. Roho Mtakatifu, sema nasi. Tuko tayari e Bwana kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Naomba tukae. Tumsifu Mungu na wimbo namba 166. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake imemwagika, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu yetu takasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, waishi kwake msulubiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu yetu takasayo ya kondoo, safi nguo nyeupe no, vimeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapo kuja Bwana arusi, viwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi, liwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu iwe kasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, viwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kumtegemea Mwokozi, fungu la kwanza na la pili. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamkabisa, kukubali
lineno lake ni nara moyo Yesu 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 na mwamini ni memo na dhabiti Yesu Yesu utamani ahadi zake kumtege mea mokozi kwangu ta mukabisa kuamini damu yake nimeoshwa kami Yesu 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 na mwamini ni memo na thabiti Yesu Yesu utamani ahadi zake kweli Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya kuingia nyumbani mwake na kwa ajili ya kutafakari pia ujumbe ambao ametupa. Tufungue pamoja kitabu kile cha Waamuzi mlango wa 13. Waamuzi mlango wa 13. Tunaendelea na somo letu kushughulikia uharibifu uliokusudiwa juu ya kile kilichozaliwa au kitakachozaliwa, kushughulikia uharibifu uliokusudiwa na adui juu ya kilichozaliwa au kitakachozaliwa. Waamuzi mlango ule wa 13 mstari ule wa 15 mpaka 25. Waamuzi mlango wa 13 tutaanza ule mstari wa 15 mpaka wa 25. Maandiko yanasema hivi: kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili ya yako, kwa ajili yako. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia sitakula katika mkate wako, na kwamba wataka kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa, inakupasa kumsogezea Bwana, kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana. Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, jina lako ni nani ili kwamba hapo hayo maneno yako yatakapotimia nipate kukutukuza? Huyo malaika wa Bwana akamwambia, kwa nini wewe kuniuliza jina langu kuwa jina lako hilo ni la ajabu? Basi Manoa akamtoa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda la ajabu. Manoa na mkewe wakaangalia, kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu ya mbingu kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu. Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi. Lakini malaika wa Bwana akamtokea Manoa tena, wala mkewe ndipo Manoa alipojua ya kwamba ndiye malaika wa Bwana. Manoa akamwambia mkewe, hakika yetu tutakufa sisi kwa sababu tumemwona Mungu. Lakini mkewe akamwambia, kama Bwana angetaka kutuua hangepokea sadaka ya kuteketezwa wala sadaka ya unga mikononi mwetu, wala hangetuonyesha mambo haya yote, wala hangetuangambia mambo kama hayo wakati huu. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakuwa, Bwana akambarikia. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika mahadeni
Mahanedani katikati ya Sora na Eshtoali. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Tufungue pia kile kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka mlango wa 20. Luka mlango wa 20. Luka mlango wa 20 mstari wa 9 mpaka wa 16. Luka mlango wa 20 mstari wa 9 mpaka wa 16. Akaanza kuambia watu mfano huu. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akapangisha wakulima, akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Na wakati wa mavuno, hebu sema wakati wa mavuno. Sema tena wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno alituma mtumwa kwa wale wakulima ili wampe baadhi ya matunda ya mizabibu. Wakulima wakampiga wakamfukuza mikono mitupu. Akatuma na mtumwa mwingine, wakampiga huyu naye wakamwaibisha wakamfukuza mikono mitupu. Akamtuma na watatu, huyo naye wakamtia jeraha wakamtupa nje. Basi bwana wa shamba la mizabibu alisema, nifanyeje? Nitamtuma mwanangu mpendo wangu, yumkini yamkini watamheshimu yeye. Lakini wale wakulima walipomuona walishauriana wao kwa wao wakisema, huyu ndiye mrithi, haya natumue ili urithi uwe wetu. Wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamua. Basi bwana wa shamba la mizabibu atawatendeje? Atakuja na kuangamiza wakulima wale, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Waliposikia hayo walisema, hasha, yasitukie haya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuambia mambo mawili makubwa, kwamba ni namna ya kutunza kilichozaliwa. Ndicho kitu ambacho au kipengele ambacho tuliingia wiki hii, kwamba uko uharibifu juu ya kile kinachotakiwa kuzaliwa au kilichozaliwa, na ule uharibifu umekusudia kuharibu kile kinachozaliwa. Sasa ni namna gani ambavyo tunaweza tukatunza kile ambacho kinatakiwa kuzaliwa? Nikakwambia jambo la kwanza, kilichozaliwa kwa maombi kinatunzwa katika maombi. Kwa hiyo lazima kile kilichozaliwa tukitunze katika maombi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili nikakwambia, jifunze kujifungia ndani. Yule mwanamke alipoambiwa akusanye chupa za mafuta, Elisha anamwambia, ingia ndani wewe na mwanao, jifungie, mimi na mafuta yako. Kwa maana nyingine, kuna kitu ambacho ndani yako lazima kizaliwe, na kinapozaliwa lazima ujifunze kujifungia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu, kumbuka tulikotoka, nilikufundisha miezi sita ya mwanamke wa Kichaga au wa Meru anayekaa ndani miezi sita, na ile miezi sita imejigawanya. Kuna miezi mitatu ya kwanza ambayo haruhusiwi hata kutoka nje ya sebule, ni huko chumbani. Kwa hiyo ukienda kumsalimia mtu wa nje utasikia sauti ya mama aliyejifungua au ya mtoto. Lakini miezi mitatu ile ya mwisho anaruhusiwa kutoka nje, lakini sio anaruhusiwa kutoka sebuleni, lakini sio nje, mchana aonekane. Kwa hiyo anatunza kile kilichozaliwa. Bwana asifiwe. Na wewe jifunze kujifungia ndani na hicho kilichozaliwa, ile adui asipate kukiharibu. Amina, amina. Amina, amina. Leo nataka nikupe pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Unawezaje kutunza kilichozaliwa ili kidumu, lakini pia kiwe na afya, lakini pia kiwe na matunda yatakayokaa? Pointi yangu ya tatu. Jifunze kuachilia sadaka juu ya ulichobebeshwa ndani yako. Jifunze kuachilia sadaka juu ya ulichobebeshwa ndani yako. Haleluya. Mbona amina zimepungua? Bwana asifiwe. Jifunze kuachilia sadaka juu ya kile ulichobebeshwa ndani yako. Kwa nini? Tumeangalia na tumesoma kwenye hiki kitabu cha Waamuzi mlango wa 13. Familia ya Manoa, taarifa inafikishwa na malaika kwamba Manoa, kwanza anafika kwa mke wake yule malaika, anamwambia kuna kitu umebebeshwa na Mungu. Kuna mnadhiri wa Mungu ambao umebebeshwa. Mwambie mume wako, marufuku kutumia kilevi. Haleluya. Bwana asifiwe. Okay. Ngoja niwachekeshe kidogo. Hivi mtoto akizaliwa
kanisani wazee wa kanisa huwa wanatangaza eh? Eh? Wangapi kanisani kwa huwa wanatangaza waga? Mzee wa kanisa anatangaza, si ndio? Huwa wanasemaje? Mama na mtoto eh? Wanaendelea vizuri. Alafu baba anamtukuza Mungu. Jamani, acheni kutubagua. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, hata na anasema baba, mama, mtoto wanaendelea vizuri kwa sababu wote tumehaswa. Wao ulibeba, sawa uliaswa kivyako. Na mimi niliaswa kivyangu kutumwa sausage, chipsi na vitu vingine. Niliaswa saa 8 usiku naamshwa. Mara kana mnataka kuna mimba zingine ukibeba baba jiandae. Omba mama apate usingizi. Zingine zinataka tu mpige story usiku kucha. Bwana asifiwe. Na hizo za wazee wa kanisa wao wanatubagua. Baba, mama na mtoto wanaendelea vizuri, baba anamtukuza Mungu. Ah, okay, turudi kwa Manoa. Kwa nini aliyebebeshwa ni mama? Lakini baba anaambiwa usile kilevi, usinywe kilevi. Maana kwa namna yoyote Manoa anahusika kwa 100% juu ya kilichobebwa ndani ya mto ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa asitumie kilevi chochote. Na anapewa masharti. Manoa alipoambiwa, mme wangu, kuanzia leo huruhusiwi kunywa kilevi. Aza, mke wangu nakufahamu. Wewe unanizuia tu nisinywe kilevi. Huyo aliyekuambia namtaka aje ili na mimi nisikie. Na kweli yule malaika akarudi akasema mimi ndio nilimwambia asinywe. Wewe usinywe, nimemtuma mke wako. Kwa nini hutaki kumsikiliza? Lazima nimekubali. Sasa ili niamini kwamba kweli wewe ni Mungu. Bado haamini kwamba ni Mungu anamwambia aache kilevi. Kama ni wewe ni Mungu, subiri hapa nikuletee mwanambuzi. Yule malaika cheke anachomwambia. Anasema kama umenizuia sitakula mkate wako. Kwa nini? Mimi sio Mungu. Lakini kama unataka nile mkate wako, mpe Bwana sadaka. Aliyesema na wewe, aliyekupa hicho kitu ndani yako, mpe sadaka. Bwana asifiwe. Wanaandaa mwanambuzi, wanaleta mwale wa moto, unalamba ile sadaka, alafu unapanda mpaka mbinguni. Manake ile sadaka ya kuteketezwa ikakubalika. Kwa nini sadaka aachilie? Ni kwa sababu kuna kitu amebebeshwa hakustahili. Haleluya, haleluya. Cha kwanza sadaka, maana yake amekubali kwamba Mungu umesema ndani yangu umewekeza kitu kwa mke wangu, kwenye familia yangu umetupa hicho hiyo neema. Maana yake nimekubali tutabeba. Nimekubali sitakunywa hiyo pombe. Nimekubali masharti unayonipa. Lakini jambo la pili ya hii sadaka ni kuonyesha moyo wa shukrani. Wao ni akina nani mpaka wanaambiwa wabebe mnadhiri wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu, wanamshukuru Mungu kwa nafasi ya kubebeshwa mtu ambaye atakuja kuwa ni kiongozi wa taifa la Israeli. Nilisema hapa nitakufundisha kitu, na mimi nataka nikufundishe kitu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Sadaka ya Manoa ilitoa fursa, kila alichobebeshwa ndani yake ilitoa fursa. Unisikilize, ilitoa fursa ya Samson baada ya kuzaliwa akapokea kibali kutoka kwa Mungu. Ni kwa nini? Samson yuko ndani ya mke wa Manoa, wameachilia sadaka. Ile sadaka imetunza kile kilichobebwa ni mpaka amekuja kuzaliwa, na Mungu anakuja kumpa kibali kwenye kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 13 mstari wa 24 na wa 25. Tusome pale Waamuzi mlango wa 13 mstari wa 24 na 25, anasema basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samsoni. Mtoto huyo akakua, Bwana akambarikia, roho wa Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahanedani katikati ya Sora ya Astoali. Manake ile roho ya Mungu ikamjia. Kilichosababisha roho ya Mungu imjie ni nini? Ni sadaka ambayo wazazi waliachilia ili kukubali kubeba.
Unajua kuna watu mnaweza mkabebeshwa kitu mkakikataa. Lakini Manoa na mke wake walisema no, tukubali kwa sababu Mungu ametupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize kwa makini. Tunapoachilia sadaka juu ya kile tulichobebeshwa ambacho kitakuja kuzaliwa, maana yake tunamwambia Mungu tumekubali kubeba hicho kitu. Cha pili, tunakushukuru kwa fursa kwa sababu angeweza kubebeshwa mtu mwingine. Kuna watu ambao, unisikilize, kuna watu ambao mlikusudia kubebeshwa kitu kikubwa sana kwenye familia, kitu kikubwa sana kwenye ofisi, kitu kikubwa sana kwenye miradi yako, kwenye hiyo kwenye biashara yako. Lakini kwa sababu hukukubali kukipokea kile kitu, alipewa mtu mwingine kukibeba. Haleluya. Haleluya. Okay, hebu sema mwisho wa mwaka. Sema tena mwisho wa mwaka. Kwa nini huwa tunatoa mavuno mwisho wa mwaka? Kwa nini kwenye Biblia nasema mwisho wa mwaka mtatoa mavuno? Maana yake ni kukubali kwanza kwamba mwaka mzima tumebebeshwa kitu. Na hii ishara ya kwamba tumebebeshwa kitu ni pale tunapoachilia sadaka. Na cha pili ni shukrani. Sasa nikufundishe mambo matatu alafu tuombe hapa. Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza, kwa nini tunatoa sadaka ya mavuno? Kwa sababu kitu chochote tunachoachilia katika kipindi hiki au katika hili somo ambalo nakwambia, unapotoa sadaka maana yake ni mavuno, ni sadaka mavuno juu ya kile ulichozaa au utakachokizaa mwezi huu na mwisho wa mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Hebu angalia kitabu cha Kutoka mlango ule wa 35 mstari wa 29. Kutoka mlango wa 35 mstari wa 29 anasemaje? 29 anasema wana wa Israeli wakaleta sadaka za za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda. Piga kelele sema moyo wa kupenda. Wote waume kwa wake ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta, kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Okay, kabla sijakuelezea hapa, turudi nyuma kile kitabu cha Luka ambacho tumekisoma mlango wa 20. Cheki, mwenye shamba ameotesha mizabibu yake. Alafu anafurahia, anatakiwa kwenda kuvuna sasa. Wakati wa mavuno, wakati wa mavuno ametuma watu kwenda kuleta zabibu. Cheki kinachotokea shambani. Wa kwanza anapigwa, wa pili anapigwa, wa tatu anatiwa jeraha. Alafu anasema labda nikimtuma mwanangu mpendwa ambaye ni mrithi wa hili shamba, watamsamehe, watampa hiyo mizabibu. Biblia inasema walipomuona kwamba huyu ndiye mrithi, walimuua yule kijana. Kinachosababisha mpaka mauti inaingia ni nini? Sema mavuno. Mbona msemi? Sema mavuno. Kwa Kiswahili cha sasa, kile kinachotarajia kuzaliwa kimesababisha mauti kwa wengine, kimesababisha maumivu kwa wengine. Kumbuka ni saa ya kuvuna. Watu wamepigwa, hakuna kutoa zabibu. Mtoto ameuawa, hakuna kupewa urithi. Lakini ni saa ya mavuno. Jana tulisoma nasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Manake saa ya mavuno kuna vita inaingia, saa ya kuzalisha kuna vita inaingia. Israeli anaambiwa nendeni mkajenge madhabahu ya Bwana. Wameamriwa, kasome kuanzia mstari wa kwanza kitabu cha Kutoka 35. Alafu Musa anawapa, anawaambia wasaidizi wake, njooni mnisaidie mpokee hizi sadaka. Unisikilize, unisikilize. Wakati wa kutoa ile sadaka, Israeli, Biblia inasema kila mmoja akatoka akaenda shambani kwake. Kila mmoja akatoka akaenda shambani kwake, wakaleta sadaka kwa moyo wa kupenda, watoe sadaka kwa Bwana. Kwa nini? Walipoleta ile sadaka walikuwa wanamshukuru Mungu kwa mambo makubwa waliotendewa jangwani.
kumbuka wako Kanaani, wanajenga madhabahu ya Bwana, wanamwambia Mungu umetushindia na Wafilisti, umetushindia na hiki vita, Wahiti walipoinuka ulitupigania, pale ambapo tulihitaji chakula ulitupa chakula, pale ambapo tulihitaji mana ulitupa mana, tulipohitaji maji katikati ya mwamba mkavu lakini ulitupa na maji ya kunywa. Kwa hiyo walipofikiria yale yote, wakamwambia Mungu hatuna cha kukupa bali tutakujengea madhabahu ya Bwana. Wakaleta sadaka. Nenda kasome Biblia inasema walileta sadaka mpaka ikafika mahali yule msaidizi wa Musa wanamwambia Musa, vitu vimezidi. Watu wanameleta sadaka, wakaenda wakaambia jamani hatuhitaji tena sadaka. Yani watu wanarudishwa, waliobeba ng'ombe, waliobeba mbuzi, wanaambiwa jamani vimetosha kwenye madhabahu ya Bwana. Lakini kwa nini wanasema virudishwe? Ni kwa sababu watu walijua, walijua yale Mungu aliyowatendea, ya kwamba hawakustahili, hawakustahili wao. Lakini ule moyo wa kupenda kutoa, ya kwamba kuna kitu Mungu amekubebesha, ni moyo wa kupenda, ya kwamba kuna kitu Mungu alinibebesha mwaka huu, na ndio maana hicho kitu ulichokibeba, ndio maana ajali ilipokukaribia ilipita pembeni, ndio maana ugonjwa ulipokukaribia ulipita pembeni, ndio maana watesi walivyokuinukia hawakukugusa. Kwa nini? Kuna kitu Mungu alichokubebesha. Hauko hapa kwa sababu unajua kuishi. No, uko hapa kwa sababu ndani yako kuna kitu Mungu aliki weka akakulinda. Pigia Yesu makofi na vigelegele, sema amen. Umelindwa kwa sababu ya ulichobebeshwa. Mwangalie jirani yako, mwambie uko hapa kwa sababu ya ulichokibeba. Haleluya, haleluya. Kwenye Zaburi anauliza akasema, ni mwanamume yupi ambaye anaweza akasimama akaongeza siku yake? Ni mwanamume yupi? Hakuna. Okay. Wewe ni maarufu sana, kwa hiyo Mungu amekuacha na umaarufu wako eti? Kitu gani? Ni kwa sababu ya kile ulichobebeshwa. Unisikilize, ulichokibeba mpendwa ni cha thamani sana. Na ukitambua kwamba umebebeshwa kitu cha thamani, hautaacha kumwambia Mungu, nakushukuru, ninamaliza mwaka, viko vingi ulivyonipa, ni wakati wa mavuno, ni wakati wa kuzaa kile ulichonibebesha. Lazima usogee kama Manoa, umwambie Mungu, nimekubali ya kwamba ulinibebesha na mimi nakushukuru. Pigia Yesu makofi na vigelegele, sema amen. Hawa watu wanatoa kwa moyo wa kupenda. Ndio juzi niliuliza wale waliobaki kwenye maombi, ni wangapi kwao kwenye makanisa yao huwa wanatoaga mavuno. Nikauliza, wakanyosha mikono. Na wengine nikamwambia, nani anajua maana ya mavuno? Wengine hawajui kabisa. Na mimi nakufundisha hapa, unaposikia mavuno, sikukuu ya mavuno, kasome kwenye kitabu cha Walawi. Ijumaa nitakwambia hili jambo. Sikukuu ya mavuno ni moyo wa shukrani mbele za Bwana. Kwamba mwaka mzima amekubebesha kitu, sasa kinatakiwa kuzaliwa. Kwa unaenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwamba amekuchagua na wewe uvune mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Sasa mavuno yetu hayako shambani. Shamba letu ni kazini, ofisini, biashara, miradi ulionayo. Manake unaonyesha moyo wa shukrani mwisho wa mwaka kwamba Mungu ulinipa neema ya kuwa na hivi nilivyo navyo. Haleluya. Lakini jambo la pili la sadaka ya shukrani ni kutunza majira ili upewe nafasi ya kubeba tena. Mnanielewa? Unapotoa hiyo shukrani ya mavuno juu ya kile ulichobebeshwa, ile sadaka si tu kwamba inaishia kwamba ni shukrani mbele za Mungu, lakini inakupa tena neema na nguvu ya kubeba tena. Tupungiane hewani. Yawezekana ulichobebeshwa mwaka huu umepita nacho kwenye changamoto nyingi sana, umepita nacho kwenye vita kubwa sana, lakini pamoja na vita uliopitia bado humo, bado na wewe utazalisha, bado na hicho kitu kitakaa. Haleluya. Kama unafikiri natania, nenda kamuulize mama, toka ulipobeba ile mimba mpaka sasa hivi unakaribia kujifungua au umeshajifungua, ni mangapi umepita? Alikuwa anatembea kwa shida, alikuwa anakula kwa shida, alikuwa anasikia kizunguzungu, alikuwa ulipita mengi, lakini pamoja na yote ainuliwe Kristo, umepakata ulichokuwa umekibeba. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kweli ulipata hiyo kazi, wamekupiga vijembe, wamekupeleka huku na huku. Biashara wakati mwingine kuna saa iliumba. Hiyo miradi yawezekana kuna saa kuku walikufa wote. Lakini pamoja na hayo yote, bado kwenye banda lako wapo kuku. Bado mradi wako umesimama. Bado biashara yako imesimama. Mshukuru Mungu. Sasa unapomshukuru Mungu kupitia hiyo sadaka, maana yake unatunza majira, maana yake unampa Mungu akupe nafasi ya kubeba tena kwa mwaka unaokuja wa 2022. Ya kwamba Mungu niko tayari, mimi ni Manoa, niko tayari kubebeshwa tena mnadhiri wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi wakati natafakari hapa nikamwambia Mungu, niko tayari kubeba tena kilicho cha kwako. Niko tayari unibebeshe tena kilicho cha kwako. Kwa nini? Bila kubeba kitu cha Mungu, huwezi ku survive. Hallelujah. Ninatunzwa kama okay, kama ninatunzwa kwa sababu ya kile nilichokibeba, maana yake ninatamani na mwakani tena nibebe ili niendelee kutunzwa. Sasa tunapotoa sadaka ya shukrani, maana yake tunatunza majira. Mnafahamu kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 8, mstari wa 20 mpaka 22. Sasa mimi nitasoma tu mstari mmoja. Mwanzo mlango wa 8, kutunza majira. Unatunza ili ubebeshwe tena. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 20, mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka 28, 22. Biblia inasema, ule mstari wa 21 anasema, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo. Okay. Ule 22 anasema, muda nchi idumupo, piga kelele sema muda nchi idumupo. Mbona msemi muda nchi idumupo? Cheki anacho kinachofuata pale, anasema majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku kwako havitakoma. Haleluya. Haleluya. Manake kama umenijia na hii sadaka, manake mwakani majira ya kupanda yapo na utafikia pia majira ya kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama kuna majira ya kupanda na kuvuna, kuna usiku na mchana pia. Acha vipite, lakini na wewe utaendelea kudumu. Manake unaachilia ulinzi wa majira ya kupanda na mavuno unapotoa hiyo sadaka ya kuvuna, ya mavuno. Cha tatu na cha mwisho, unakabidhi kile ulichobebeshwa, unamkabidhi Mungu akitunze, ila anakupa wewe ukitumie. Mmenielewa? Unapotoa sadaka ya mavuno, maana yake unamkabidhi Mungu alichokubebesha, kwamba Mungu kitunze, ila anakupa wewe ukitumie. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo mlango wa 13, mlango wa 22, sore, mlango wa 22. Mwanzo mlango wa 22 mstari mmoja tu wa 13. Hello. Okay, tuanzia wa 10 ndio utapata maana kamili. 22:10 mpaka 13. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanae. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni, akasema, "Ibrahimu, Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyoshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo ukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee." Mstari wa 13, cheki. Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia, na tazama kondoo mume. Piga kelele sema kondoo mume. Yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo mume, kondoo akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanae. Niulize swali. Aliyepelekwa kwenda kutolewa sadaka ni nani? Eh? Nani? Aliyetolewa sadaka ni nani? Eh? Badala ya nani? Bwana asifiwe. Yule wa kamera sijui yuko wapi, sijui atanisaidia hapa, kwa sababu kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Kama yuko karibu asogelee hapa. Lakini nataka nikufundishe kitu hapa. Isaka ni mzaliwa wa kwanza wa nani? Wa Ibrahim.
Na Biblia inasema kitu chochote cha kwanza sio cha kwetu. Ni cha nani? Ni cha Mungu. Kwa nini kiwe cha Mungu? Naomba kijana mmoja aje hapa. Kijana mmoja. Kijana mmoja. Yes. Bwana asifiwe. Angalia hii kitu. Njoo tusimame hapa. Ibrahim yuko na Isaka. Wamepanga safari ya kwenda mlima Moria kwenda kutoa sadaka. Unisikilize itakusaidia. Wako safarini wanaenda. Wamefika kwenye eneo la sadaka. Unisikilize. Safari ya kutoka nyumbani kwenda kwenye madhabahu ilikuwa ni ya Ibrahim na Isaka ambaye ni mtoto wa Ibrahim. Hello? Munanielewa kitu nazungumza? Safari ya kutoka nyumbani, Ibrahim alimbeba Isaka ambaye ni mwanae. Lakini kumbuka ni mtoto wa kwanza, ni limbuko. Kwa hiyo anaenda naye madhabauni. Sasa kuna vitu viwili vilikuwa vinatafutwa. Mungu alikuwa anatafuta mzaliwa wa kwanza ambao ni limbuko. La pili alikuwa anatafuta moyo wa Ibrahim kwa Isaka. Hii nilishawahi kufundisha huko nyuma. Lakini ninachotaka ukione, tunapotoa mavuno, mavuno tuliovuna, ni kitu gani kinatokea? Tunamkabidhi Mungu hicho alichotubebesha, lakini anatupa sisi tukitumie. Sasa angalia, amembeba Ibrahim, Isaka wa kwake, amempeleka madhabahuni. Sasa unisikilize. Kama sio, nilikuambia tena, kama sio malaika kumwambia acha acha, angechinja yule mtoto. Kwa sababu moyo wake ulikuwa umeshaondoka. Haleluya. Lakini angalia, alichokuwa Mungu anakitaka ni Ibrahim amepewa mtoto lakini sio wa kwake. Amkabidhi Mungu. Kwa hiyo alipofika kwenye madhabahu, amejenga madhabahu, alipomaliza anataka kumchinja mtoto, akasema una kitu cha kukombolea mtoto? Ndio. Una nini? Kondoo. Akamtoa kondolo badala ya mwanae. Sasa unisikilize. Wametoka madhabauni. Hapa ndio nataka ukielewe sasa. Sadaka imetolewa ni kondoo, lakini Biblia inasema kondoo mume, sio kondoo dume. Kondoo mume. Isaka kondoo mume. Wanatoka madhabauni wanarudi nyumbani. Ibrahim anaambatana na Isaka ambaye ni wa Mungu, ila Ibrahim amepewa amtunze. Unielewa kitu nazungumza? Ametoka nyumbani na Isaka ambaye ni wa Ibrahim. Amefika madhabahuni, ametoa sadaka, anarudi na Isaka wa Mungu ambaye Ibrahim ameambiwa kaa naye. Kwa hiyo nenda kakae. Kwa hiyo Mungu alichokubebesha unapokibeba unakipeleka madhabahuni, unamwambia Mungu nimekupa ukitunze, ila unipe mimi nikitumie. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unapomkabidhi yeye mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, limbuko lako unapomkabidhi, wanaofuata wanatunzwa. Kwa nini? Lango la kutunza liko kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Niliuliza hapa, wamama mniambie. Labda mnijibu leo. Au wababa mniambie. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wakati mama amebeba mimba, ulipenda mtoto yupi? Yaani mapenzi yako yalikuwa kwa nani? Eh? Mtoto wa kwanza. Kama ni mwanamume sasa, huyu ni mrithi wangu. Bwana asifiwe. Mnaringa naye. Na mtoto wa kwanza amepigwa kwa sababu kabeba moyo wako, hujamkabidhi Bwana. Nenda kafanya hili zoezi uone jinsi Mungu atakavyoitunza familia yako. Mbebe mzaliwa wa kwanza, nenda naye madhabahuni, mwambie huyu ni wa kwako, ila Mungu ninamtunza mimi. Uone kama ajawa namba moja, uone kama hao wengine wote hawajajifunza kwake. Mimi nilimwambia Mungu, Christopher wangu wa kwanza, mimi sio wa kwangu, ni wa kwako. Tena nilimkabidhi nikiwa pale kwenye wodi ya watoto. Nimembeba namna hii, nikamwambia Mungu, huyu mtoto ni wa kwako, ila umenipa mimi nimtunze, mvishe, mlishe, mnyweshe, msomeshe, kila kitu.
Alafu nikamgeukia yule mtoto na namwambia sikio hili na sikio hili namwambia mimi ni mlezi. Baba yako na mama yako ni Mungu aliyekuleta kwangu. Kwa hiyo ukitaka kusoma mdai yeye, atanipa mimi hiyo hela, nitaenda kulipa. Unataka kuvaa mdai yeye, atanipa hela, nitaenda Kariakoo nitakununulia. Kwa hiyo nikawa ninamwambia maneno sikio hili na sikio hili, na wai huku na huku ili vikae huku vijue. Unajua kilichotokea Jumapili iliyopita? Mwanangu kapiga mkanda, ni mzee wa kanisa. Na mimi nikaenda nikaangalia kwenye sikukuu ya Mikaeli na watoto, nikaangalia. Yaani mimi nimeenda ibadani kiukweli, mimi niseme tu ukweli. Sikusikiliza mahubiri, nilikuwa namwangalia. Nikamwangalia. Nasema ukweli madhabahuni, nikamwangalia. Ni mzee wa kanisa. Sasa mzee wa kanisa, mzee ambaye ndiye alikuwa anawaroteti, amekaa anawaambia nendeni mkahesabu. Yeye anahesabu wanaume, nikaona ibada inaendelea, yuko 1 2 3. Akarudi anamwambia, afa anarudi tena anahesabu anahesabu anahesabu. Alafu nikamwona tena wenzake wanatoka nje, anawaambia hebu rudini ndani, rudini ndani. Kaeni, ibada inaendelea, rudini ndani. Nikasema Mungu nakushukuru. Kwa sababu nisingetoa sadaka, yawezekana kangekuwa saa hii kamelala. Hakataka hata nakwenda kuwa mzee wa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Hainuliwe Kristo kwamba hata basi ile mbegu niliyoipanda nimeanza kuona mafanikio. Unataka Mungu atunze unachobebeshwa, mtolee sadaka. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine unahangaika na mwanao wa kwanza, unahangaika na binti yako wa kwanza au wa kiume mtoto wako wa kwanza, unasema sijui nifanye nini. No, ujampa Bwana. Mpe Bwana, atamrekebisha. Kwenye 18 za Bwana atarudi na makamasi na machozi, atasema mama namhitaji Mungu wako, baba namhitaji Mungu wako. Shida ni kwamba tumevingangania ni vya kwetu. Hapana, ni vya Bwana. Tunapoelekea kumaliza mwaka huu, tumpe Bwana alivyotubeba besha. Ile avitunze yeye, hatupe nafasi ya kubeba tena na mwakani. Mpigie Bwana makofi na vigelegele, sema amen. Kwa nini nimesema haya? Nataka Ijumaa tufanye zoezi la imani hapa. Kama Mungu amekupa neema ya kuwa na kazi, beba angalau sadaka. Umwambie Bwana, umenipa kubeba hii kazi, nakupa. Ili mwakani tena unipe tena. Haleluya. Yawezekana hapo ulipo mkataba wako unaishia mwishoni. Mpe Bwana sadaka. Atakuongezea kabla mwaka huu haujaisha. Tunachokifanya tumpe Bwana. Simama kwa miguu yako. Wakati tunasimama, ni waombe wale ambao wanamshukuru Mungu wapite mbele tunapoomba kwa ajili ya sadaka hizi ambazo tumejiandaa kwa ajili ya siku ya leo. Ni waombe wale ambao wanamshukuru Mungu wafike mbele ili tumshukuru Mungu. Kuna Andrews Chale ambaye amerudi salama kutoka kwenye mafunzo, lakini pia kuna Generosa ambaye anamshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Lakini pia dada yetu hapa, ni anniversary ya kwake. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, kwa miaka kadhaa ya ndoa yake yuko mbele hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome pamoja mstari ule wa Isaya 65, na upendaga sana huu mstari. Isaya 65 mstari kuanzia ule wa 19 anasema, nami nitafurahia Yerusalemu, taonea shangwe watu wangu, sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya maombolezo. Hakutakuwako tena na mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Tuombe. Shika na sadaka yako ambayo umeandaa kwa ajili ya siku ya leo. Shika tu sadaka yako ambayo umeandaa kwa ajili ya siku ya leo. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe. Sema unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza. Haleluya. Unaweza,
Nyosha mikono yako juu. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Wakati naendelea kumshukuru Mungu hapa, na wewe mshukuru Mungu kwa kusema na wewe siku ya leo tena. Baba asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu amepita mbele. Mungu angalia wako na mshukuru Mungu umewasafirisha salama na wamerudi salama katika mafunzo yao. Ngine Mungu ni siku ambayo Bwana anakushukuru kwa sababu umemponya na magonjwa Bwana. Wewe anakushukuru kwa sababu ya matendo mbalimbali uliyowatendea. Ngine Mungu ni anniversary yake Bwana. Ni kwa neema umewapa hiyo Bwana nafasi ya kusimama mbele zako. Wamebeba sadaka za shukrani Mungu aliye hai. Neema yako Bwana iliyowawezesha kupita kwenye hayo mapito, iendelee kuwawezesha, iendelee kuwalinda, iendelee kuwainua, iendelee kuwapa viwango vingine Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Huyo anniversary mpe miaka mingine Bwana, atakayepita mahali hapa majira kama haya, aseme hakika Bwana wewe ni Ebeneza katika maisha yake. Asante kwa ajili ya huyo wa mafunzo, ya kwamba Bwana umempa kumaliza mafunzo yake salama, na ulimsafirisha salama, umemrudisha salama. Asante kwa ajili ya huyu uliyemponya. Ninajua Bwana katikati ya shukrani uko uponyaji ambao unaendelea kukamilisha. Angalia sadaka zao walizozibeba, na wengine ambao Bwana tumepata neema ya kuhudhuria wiki nzima hii, tumebeba sadaka ya shukrani. Neema yako Bwana ikasimame, neema yako Mfalme ikasimame, nguvu zako Mfalme zikasimame. Pokea sadaka yetu, pokea na mioyo yetu. Mungu umetupa neema ya kuwa nasi Bwana toka Jumatatu paka leo ni Jumatano, na siku ya kesho ni holiday, ni siku ya mapumziko. Baba tunaomba uwe pamoja nasi, utupe neema ya kukaribia tena kwenye kiti chako cha rehema, na sadaka zetu Bwana za mavuno, yale uliotupa kuvuna mwaka huu, yale ambayo umetupa kuzaa mwaka huu, yale ambayo ulitubebesha mwaka huu, siku ya Ijumaa tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaomba utupe neema tunapokaribia kwenye hii madhabahu. Wako watakao beba wazaliwa wa kwanza, wako watakao beba mavuno kwenye biashara zao, wako watakao beba mavuno kwenye mashamba yao, wako watakao beba mavuno kwa sababu ya miradi uliowapa, wako watakao beba mavuno kwa sababu ya nafasi ulizowapa. Mungu uliye hai, hiyo sadaka Bwana ukakutane na watoto wako katika jina la Yesu. Utunze kile ambacho Bwana umewabebesha, na majira yao yatunze, wape neema tena ya kubeba tena mwaka ujao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba tunaomba tukiamini na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa maisha yetu. Amen. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana Yesu akuinulie uso wake na kukupa amani na kukufadhili. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae, mshukuru Mungu na akaendelee kutenda zaidi na zaidi. Tutatoa sadaka tukiimba ule wimbo namba 273, na wakati huo ni kuombe ujiandae, kesho ni holiday, hatutakuwa hapa, lakini Ijumaa ni kuombe uwe na nafasi ya kumkaribia Mungu, kumkabidhi kila alichokubebesha. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ni kazi, kama ni nyumba, kama ni watoto, chochote alichokubebesha, ili mwakani akupe tena fursa nyingine. Mungu wangu akubariki na karibuni kwa sadaka. Kumtegemea Mwokozi kwa nyota ni kabisa, kukubali neno lake nimemosha kari. Yesu, Yesu na mwana mwamini nimemo na thabiti. Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu na mwana.